Kumepambazuka na vijana wa Kisamburu wamekusanyika kuwatafuta mifugo walioibwa. Baadhi yao wamepewa silaha na serikali. Wanaitwa walinzi. Mbali na kushughulikia usalama, wanahusika pia kuwatafuta wezi wa mifugo. Mifugo hao wamepelekwa ndani ya bonde. Na sasa ni makabiliano makali. Makabiliano yanachacha na wezi wa mifugo wanatoroka. Hivyo basi, mifugo waliokuwa wameibwa wanapatikana na kurejeshwa. Sasa mchana, ndege aina ya helikopta inasunguka ikiwatafuta mifugo zaidi walioibwa. Mmoja wa walinzi wa nyumbani wa Samburu ameuawa kwa kupigwa risasi na wezi wa mifugo. Serikali kuu huwapa walinzi hao wa nyumbani bunduki kwa sababu haifiki kikamilifu katika maeneo haya. Mbali na operesheni za usalama, hakuna cha ziada kinachofanywa. Hata wakati ya ukoloni, hakuna sisi. Wakati ya Kenyatta, hapana. Wakati ya Moi, hapana. Wakati ya Kibaki tena, hapana. Sasa tunasema, about that. Sisi pastoralist, tuko na shida. Shamba yetu ni ngamia, ng'ombe, mbuzi na punda. Na tunategemea nyasi, tunategemea maji. Ukuwa na msukosuko ile tunayo in search of maji zaidi. Kama tungekuwa mnini na maji kila pahali, hatungekuwa tunagongana kwa sababu ng'ombe hawezi kaa siku mbili bila maji. Siku ya tatu inaelekea ile pale kwa maji, hata kama ni Uganda. Hata kama nani. Si umekula na hiyo mtu. Serikali natakikana sasa ki apatie nini? Pokot. Watafutia maji, Turukana watafutia maji, Samburu watafutia maji, Barana watafutia maji. Tuwaso kusosana. Wafugaji wa kuhamahama wanatakiwa kujitahidi ili wanufaike. Kaskazini mwa Kenya ndio sehemu inayotoa nyama nyingi mno inayotumika nchini. Lakini haina msaada wowote kwa wahusika. Maji yanatoka kwa mvizima ambavyo vinashimbwa hadi chini kwenye miamba. Hapa maisha ni kujitegemea. Na kila mahali ambako kuna maji panalindwa kabisa. Na wakati serikali haipo, sehemu hii inaongozwa na hali ya anga. Watu hapa wanapigania maji kufa na kupona. Wafugaji wa kuhamahama hufikiria kwanza mifugo wao. Wanawalinda usiku na mchana. Hii ndio sera ya kila mmoja wao. The system of employing the home guards and jinsi walinzi wa nyumbani walihusishwa na kupatiwa silaha inaeleza vile serikali kuu inakosa kuwajibika na kuhakikishia wananchi usalama wao na ya mali yao. And their properties. Because they encourage. Hii itaendeleza vita dhidi ya jamii vile ilivyo kwa sasa. To fight each other. Mimi ni Javas Olekupe.
Nilisaliwa na kulelewa Maralal, Samburu. Ninajua namna watu wanavyohangaika maisha hapa. Nikiwa mwanahabari, nimekuwa nikifanya kazi kwa karibu na jamii za hapa. Ni vigumu kuamini jinsi silivyo bunduki nyingi. Niliongea na Joseph Leparsulan ambayo amekuwa mlinzi wa siada kwa muda wa miaka 10. Security ndio nafanya watu watafute silaha tofauti kwa sababu security hatuoni. Hatupati nguvu kuupande ya serikali. Tulipewa bunduki ifo ifo na tukawashwa tungangane na adui na ndio vile hata risasi hatuna. Kwa hivyo kwa sisi wafukaji tunayo shida aina hiyo. Pande ya Pokoto namna hiyo, Turkana namna hiyo, Marsabit na upande ya Nosistan. Sisi wote tuko na hiyo shida. Mbona sera ya polisi wa nyumbani ni muhimu hapa kuliko sehemu nyingine ya nchi? Na mbona isiwe pahali pengine nchini? Hivi leo tuna mgeni asiyekuwa wa kawaida. Waziri wa usalama wa kitaifa Profesa George Saitoti. Anakuja kukagua bunduki siku 30 baada ya muda wa msamaha kukamilika. Wananchi katika sehemu hii yote ya Samburu, ya Borana, ya Somali, wa Pokot na Turkana waishi katika hali ya amani. Waache kupigana. Waache kabisa kwenda kuibiana ng'ombe. Japokuwa ni serikali inawapa wananchi bunduki hizo, kisheria ni hatia kumiliki bunduki. Kadhalika, bunduki zina soko kubwa katika mipaka ya nchi jirani za Sudan, Somalia na Ethiopia. Aidha, hifadhi ya serikali yetu ya bunduki imechangia pakubwa katika kuendeleza soko hilo. Watu wengi sana ambao wamepoteza maisha yao. Wengi ambao wamepoteza mali yao. Wengi ambao wamelazimika kuhama-hama na kuishi kimaskini. Sehemu hii ni sehemu imetaabika sana. Huku kuibiana ng'ombe, huku kutumia bunduki na kuua watu. Hii ndio sauti ya serikali inayotupatia bunduki. Wanaongea amani huku wakiendeleza vita ya jamii. Ningetaka kuelewa kuhusu historia hizi za bunduki ambayo ilikuwa mbaya sana katika miaka ya 80. Hayo yalifanywa wakati wa Rais Moi. Alikuwa na nguvu zaidi wakati wa chama kimoja. Stanley Lenyakopiro ameishi katika utawala wa marais watatu. Kenyatta, Moi na sasa Kibaki. Na bado anasubiri mabadiliko. Haya, wakaenda kwa Moi. Moi pati hata si bunduki. Haya, sawa sawa, chukua bunduki. Sasa bunduki saa hiyo inaanza kuendelea kupigana wenyewe kwa wenyewe. Sisi wenyewe tunaanza kupiga corona. Corona inaanza kutupiga. Na hile ndile vile vile wakabaya bunduki na kuwa namna hiyo. Sasa bunduki imesidi. Hapana, sasa hiyo sasa sio sasa kwa imekuwa kama kufanya watu wapigane. Vijana wa Samburu wanajiandaa kwa vita. Lakini vita ni kuhusiana na mipaka ya ardhi yao. Madhayarisho haya yanafanywa peupe. Kwani hakuna serikali hapa kusuia chochote kutendeka.
Gai, Himido, Gai, Larua, Gai, Nadana, Gai, Lonimo, Gai, Danavari, Gai, Wadangai, Gai, Esho, Gai, Ingai, Gai, Dulomanya, Gai, Danavari, Gai, Wadangai, Gai, Gutua, Gai, Olgunini, Gai, Bavalai, Gai, Dorobolo, Gai, Watrukana vile vile, wanajitayarisha wakiwa pamoja na walinzi ambao wamejihami kwa bunduki walizopewa na serikali. Pamoja na kuwa serikali inajua idadi ya walinzi waliopewa bunduki, haina njia ya kujua walipo na wanavyotumia bunduki hizo. Kama ingefanyika hivi, wale ambao walikuwa na bunduki wanyang'anywe. Tukae tu na mkuki kama samani. Hii shida ingi kwako. Lakini tunaongezewa bunduki. Tunaongezewa. Hata mpaka sasa sisi naye vile vile, wakati wa barua wanapata yao, ile ya msituni, wanakuja kwetu, wanatuhusia. Sasa tunue bunduki kwa sababu tujilinde. Sasa bunduki ikaanza kufanya kazi ya kuua, kunyang'anyana. Kuua, kunyang'anyana. Mzozo uziotibitiwa una athari mbaya zaidi. Wanaume wa Turkana waliwaua ngamia 20 ambao walikuwa wamepelekwa katika ardhi yao kwa malisho. Na kwa kulipiza kisasi, wenye ngamia hizo waliteketeza nyumba zao moto. Ile kitu inatushangaza, serikali hakuna hatua yote wanachukua. Tuko na shule hapa, tuko na hospitali, tuko na kambi ya askari. Hata sisi wenyewe, mimi nikiwa ni mmoja ambaye ninaongea nikiwa hapa hivi. Ile kitu inatushangaza, tumeaienda hata kwa DC suji mara ngapi kwa sababu ya kuomba security. Ini asa unaona kama ni kimi kitu kuleta nyingi sana hapa. Kitu ko ndio ngamia ile na amemaliza sisi. Ngamia kutoka Moyele. Ameua watu yetu yote. Amechoma manyumba. Kila kitu amechoma hata mali naye amepeleka. Sisi sasa hakuna hata koko. Sisi nalala kwa mchanga namna hii. Vita vilidumu kwa zaidi ya mwezi mmoja. Na kuadhiri biashara katika mji wa Isiolo unaotegemewa pakubwa. Tunaomba security ya kuchunga sisi, hatupati. Sasa tunaona watu wanakufa kila siku. Tunaona badala ya kati yetu na ngamia yetu, hii adui majambazi anakata. Basi tukaona ngamia turudishe karibu ya nini? Karibu ya town, kwa sababu ya kuhofu maisha yetu. Katika sehemu nyingine, serikali ingelishughulia kuwa tatizo linastahili kushughulikiwa kwa dharura. Jamii zinatakiwa kujipanga ili kujilinda dhidi ya maadui zao. Hapa vijana wa jamii ya Kisamburu na wenzao wa Pokot wanaungana ili kukabiliana na Waturkana. Kila jamii ina utamaduni wa kuwatayarisha wanaume wachanga kuwa wapiganaji. Wanachokula, wanakunywa damu ya mifugo ambayo watawalinda. Damu hiyo huchanganywa na maziwa. Katika sehemu ambazo kuna mashambulizi ya mara kwa mara, watu kusanyika katika vijiji vilivyowekwa ulinzi. Hapa walinzi na vijana wakifita wanalinda lango la kijiji hicho. Ndani ya kijiji shughuli zinaendelea kama kawaida. Mifugo waliodhaminiwa mno wanawekwa ndani ya kijiji.
gari la polisi linafika kuchunguza bunduki na mifugo. Watu wa kaskazini mwa Kenya wanahisi kuwa wanashukuliwa kama washukiwa kuliko raia. Lazima wajilinde dhidi ya kila kitu ikiwemo serikali. Tafadhali tuangalie na sana sisi tuwe kwa mkononi ya serikali tupewe maendeleo. Hamukuli feasi bila nyama, unga bila nyama, ngano bila nyama, mchele bila nyama. Nyama kila kitu yuko ndani yake. Sasa kwani wapi napenda feasi peke yake ni unaangalia sana. Ng'ombe ikishomeka moto, hakuna malipo, hakuna insurance, hakuna nini. Nyumba ya mtu ikishomeka, iko insurance. Shamba ikishomeka, iko insurance, wanalipa. Sisi hatuna kitu. Hasira zinadhihirika Maralal Samburu dhidi ya wawakfu wa wanyamapori Afrika. AWF inasingira sehemu kubwa ya mzitu. Hii ni pamoja na nyumba na shule ambazo zitabomolewa. Jamii hii haina habari. Ardhi yao iliuzwa na nani? Sio kuja kwetu. Tunachukua hata hapo ndani ya imani. Hatutaki hapa kama mwanadamu anachukua hapa. Sasa tumeona maneno ya kuuza ardhi yetu kwa AWF. Video 70 imetolewa juu ya hiyo ardhi yetu. Shughuli ya kupima mipaka inafanywa kisirisiri na hata wenyewe hawana habari. Hii memorandum tumepokea na mumesoma. Tumeona kuna makosa ambayo ilifanyika. Si ndio? Tumeona kuna nini? So tunakubaliana ya kwamba hii kazi kulingana na vile mumeomba ni vizuri isimamishwe. Kama kwa mfano nasikia kuna location 4 zimekatwa. Kwa sababu msitu ni yenu watu ya Samburu na msitu ni ya serikali na wananchi ni wa serikali. Tukiketi na komiti ya sawasawa kuna shida itatokea. Hakuna mkutano unaofanyika na shughuli ya kuwekwa mipaka inaendelea. Wafanyikazi wa serikali wanakanusha kuwa wanaweka vigingi vya mpaka na wamepatikana wakifanya hivyo. Hatua ya kusingira ardhi inawasuia mifugo kutembea na vile vile inaadhiri maisha yetu vibaya. Sisi ndio huwa wa mwisho kutambua kuwa ardhi ya jamii ama ya umma imechukuliwa. Kuwapata wataalamu kutoka katika sehemu hii ni vigumu kwa sababu mfumo wa elimu hapa ni duni mno. Kutokana na umaskini, wachache wanaofaulu hapa wanaishi na kufanya kazi nje kama vile Michael Lowerkoy. Now we have what we call the na sasa tuko na ukoloni mamboleo uliotokana na kuhifadhi wanyamapori. They have occupied, wamechukua sehemu ya Laikipia inayopakana na mto wa Sonyiro kuendeleza mbuga ya wanyama. Mto huu ndio unaotegemewa na wafugaji wa kuhamahama. And they are forgetting that wamesahau kuwa wafugaji wameishi na wanyamapori tangu mwanzo. And they have attachment to them. There is a distinction. Wamekuwa wakitegemeana kwa sababu ya desturi za ufugaji. It is now high time. Sasa ni wakati serikali inastahili kuona umuhimu wa kuheshimu wafugaji. And so there is a need to respect the identity of the pastoral people. Nimesikia kuwa watu wanahamishwa kwa mabavu huko Laikipia. Niko njiani kuelekea huko. Polisi vile vile wako njiani.
Ardhi hii imenunuliwa na kuuzwa na mawakala kutoka mkoa wa Kati. Na sasa inamilikiwa na wamiliki wa kibinafsi kutoka nchi za nje. Wamiliki wapya wa ardhi wakauliza utawala wa mkoa waondoe wafugaji kutoka ardhi hiyo. Shule na makazi ya watu yameharibiwa. Changa za kitamaduni zinazopendeza za kina mama wa Pokot zimechomwa. Siku hiyo ilikuwa tunachomwa sisi au alikuja kuita sisi. Hiyo TV yetu naitwa Shukuna. Na hiyo ndio na Oshias alisema tuendeni mkutano. Sisi tukakuja tukaenda mkutano. Wakati sisi tukubika jiani kabla sisi kubika mkutano tukaona moto. Ndio hii moto tumechoma mavoma. Sijui ni nini tukashangaa ni nini. Tukasema nyumba moja imechomeka peke yake ama ni nini. Sasa hiyo tunaona manyumba nyingine inachomeka na kwa tatu na kwa nne tukasema basi. Hakuna sasa hakuna hii mkutano tukarudi. Tukakimbia. Kukimbia tunakuta mavoma yameisha yote. Hakuna mahali ambapo watu hawa wanaweza kwenda. Wamenyimwa haki katika ardhi yao wenyewe. Wakaazi hawa wasiokuwa na makazi wanataka mkutano kati ya maafisa wa utawala na wazungu wamiliki wa ardhi. Koti ikasema lazima tukae sababu kesi inaendelea kotini. Sababu sasa hiyo judgment ilikuwa ni kusimamisha hiyo fiction ambayo tulikuwa tumepewa notice ya kuhama. Yeah. Tukaanza koti yeah. Tukasimamisha. Hiyo yeah. Judgment tulikuwa nayo ni kuonesha kuwa sisi tulikuwa tumestakiwa chini chini hatukuwa tunajua. We will claim it. This is our ancestral land. Take it or leave it. We will never move. Everyone met us here. Hakuna acha kutisha tisha hizi hapa. Kuna serikali ya wazungu na kuna serikali ya Mjimbo. Inaonekana hakuna kitu wanachoweza kufanya. Wamenyanyaswa na kufanywa na serikali yao yenyewe. Mimi sitaki, nimekuambia, nimechomwa kama mimi ni Pokot peke yangu, lakini kama wewe unachoma mimi kama ni Pokot peke yangu, utarudia kuchoma. Hata hivyo, kuna dalili chache za matumaini. Katika katiba mpya ambayo inatoa hakikisho la mamlaka zaidi na rasilimali kwa wenyeji. Lakini je, serikali itatimiza lengo hilo? This new constitution is under assault. Katiba hii imevunjwa na wale officers wawili, that is the OCS and the DO, and the government must take appropriate action. Serikali ichukue hatua kali. Kama hii katiba iko na maana, kama hii bill of rights iko na maana Kenya hii, kama hii section 43 B na C is ni sheria ya Kenya, mpaka hatua ichukuliwe. Bila wewe hakuna serikali. Tunajua hivyo. Serikali ni wewe, bila wewe hakuna serikali. Serikali pia. Ukitaka kusema kitu, hapana sema serikali. Sema bila mulisema. Mwenye ametuchoma ni OCS. Mtu jina yake moja. Kama ni ndio sema ni ndio. Kama ni askari sema ni askari moja alikuja kuchoma. Kaskazini mwa Kenya iliachwa bila usimamizi wowote tangu wakati wa uhuru akiongoza rais wa kwanza hayati Jomo Kenyatta. Alizingatia sana kilimo na umiliki wa watu binafsi. Utajiri na maendeleo yalielekezwa katika eneo alikotoka la mkoa wa Kati na Nairobi, makao makuu ya serikali. Kenyatta alituma
Deputy PC wa Nakuru kwa jina alikuwa anaitwa Bwana Mahinda kwenda kuja kueleza full council ya Samburu County Council ya kwamba amedeclare ulpusi la Naishamunye minse la Kamanga no la Bendera kuwa military training area. Niliposikia hii habari, mimi sikukubalia. Niliita members yangu ya council, tukaenda mpaka Nairobi. Tukaenda kukutana na Kenyatta. Akaniambia hiyo area imedikilia kuwa military training area kwa sababu naitwa no man's land, trust land, iko chini ya serikali. Swali langu nilipouliza yeye kwamba Nyeri, Karatina na Nyuki huko kote Kenya yote ni kama ni nchi ambayo iko chini ya serikali, akasema hapana, ni ile hiyo peke yake ya Samburu na ile nyingine kama Isiolo, Marsabit, Turkana ndio ambayo inaitwa no man's land. Sasa yao ni 83,327 ile Kenyatta alisema wanachesia. Jeshi la Uingereza limeshauriana na serikali kutumia ardhi hiyo kwa mazoezi ya kijeshi. Ardhi hiyo inatumiwa kwa mazoezi ya sehemu kame na maeneo yenye ugumu. Hata hivyo, risasi na vifaa vingine huwashwa nyuma na kusababisha madhara makubwa kwa wenyeji. Kupatikana kwa mabomu kuliripotiwa kwa Shivu miezi kadhaa iliyopita, na akaripoti tukio kwa utawala wa sehemu hiyo. Lakini hadi sasa hakuna hatua iliyochukuliwa. Janipa Lengurusa alipokuwa mtoto alijeruhiwa vibaya, lakini ni bahati ameishi hadi sasa kusimulia kisa hicho. Na kuna mtu alikuwa anachukulika, alikuwa anatupa hapo naacha. Sasa kama unaona hii mimi nilikuwa na wakati nilikuwa mtoto, tasikuwa najua ng'ombe imekanyanga na ikalipuka. Na ndio unaona imelikula, imekula mkono na pande nyingine ya tumbo. Na sasa hata sasa nafikiri bado imejaa. Sasa bado iko. So if it in natakiwa hata serikali ichukulikie yokotwe, kwa sababu bado iko tu na itaendelea tu na kumaliza kula watu. Ukishamaliza hiyo mchezo yao, lakini sasa hizi wanarudi kambi yao. Sasa ile boma ambayo imebaki huko, watoto wanaanza kwenda kuchezea, ng'ombe na kanyanga. Iko kitu kingine hata inaitwa sijui scrape, siku hizi watu wamekundua. Watu wanaenda kujaribu kutoa hiyo bomu kupasua ndio hawajui kama iko moto. Ardhi yetu inazidi kupotea. Ardhi ya umma na ardhi ya jamii imesingirwa na kuwa mbunga na mashamba ya kuhifadhiwa mifugo, ama imegawanywa na kuuzwa na mawakala. Tunailisha nchi kwa minyama, lakini hatupati malipo yoyote. Na hata wakati mwingine kupata uraia wa nchi yetu yenyewe. Karna lulinyita bi giri alonye bi met. Ili hali tumepeleka watoto wetu shule, hakuna kazi. Naye serikali haitupi kitambulisho. Tunaomba serikali vijana katika jamii hii wapate kitambulisho. Alakana sheria giri serikali wala. Na vile vile irahisishe jinsi ya kupata kipande. Karnu nyina natayo banyita kwa malakara kutualijio kukutono. Sisi hatuna wakilishi kutoka kwa serikali, na hii huchangia sisi kuwa nyuma kwa maendeleo. Oh,
Huduma za kimzingi kama vile barabara siko katika hali mbaya. The roads are there. Ndiyo, barabara ziko, lakini hazitengenezwi na ugumu wa sehemu mbaya inachangia. Aidha kwa msimu wa mvua, mito zinafurika na huchukua magari hata zaidi ya siku mbili. Hata hapa, sera ya serikali ni kuwa kila mtu ajitegemee. Koma hapa, lakini tumeangana, tumekuwa grupu kubwa, tumesukuma, tumezitoa, lakini gari ingine inaonekana watalala leo hapa. Barabara hii serikali ingefanya jambo kusaidia wananchi kwa sababu inaonekana watu wengi wamelala tangu jana hapa, malori yote zimekoma hapa. Muda mrefu baada ya uhuru, bado tuangoja huduma za serikali. Hatujawahi shughulikiwa kama Wakenya wengine. Kwa hiyo, tutafanya nini? Kutokana na huduma chache mno za serikali, eneo hili linategemea pakubwa huduma za mashirika ya misaada ya kibinadamu kwa afya zao. Maradhi yanayoweza kutibiwa kwa urahisi yanasababisha vifo ama kuyaathiri maisha ya watu. Kliniki za kuhamisha kama hii huifika mara kwa siku chache na kuwahudumia watu wengi kiasi kinachowezekana. Kadhalika, kuna gharama kubwa zaidi ambayo unaweza kukumbana nayo. Inawezekana upigwe risasi katika eneo hilo, lakini hutapata matibabu. Kundi hili kutoka katika chuo kikuu ambalo lilikuwa limekuja kufanya utafiti wa dawa za kiasili lilishambuliwa na wakalazimika kusafirishwa kwa ndege hadi Nairobi kwa matibabu. On the way to Maral. Njiani tukielekea Maral, baada ya Tingamara, tuliona watu wakituangalisha bunduki na kuanza kutufiatulia risasi. Ndiye tukaamua kuendesha gari kwa kasi mno. Naye barabara ni mbaya zaidi, na ndiye gari ilianza kubingiria kwenye barabara. We could not control the vehicle after some point. Siku iliyofuata, vikosi vya usalama na walinzi wanajaribu kulinda barabara, lakini wakashambuliwa na wafamizi. Ililazimika kupiga picha nikiwa chini ya gari ili kujiokoa. Jamii ya sehemu hii wameweka matumaini kwa katiba mpya kwa sababu italeta mabadiliko. Lakini kweli kuwa serikali kuu itapeana rasilimali na mamlaka kwenye sehemu hizi? Wakati pekee ndio utabainisha hayo. Na sasa katiba mpya, tunaambiwa katiba mpya, katiba mpya itawasaidia. Kweli tukiona kwa maandiko watu ya patrolist, sisi ambayo washungaji tunaona kama iko maandiko kwamba itasaidia sisi. Kwa sasa tunaomba serikali aseme about 10 tena kuangalia sisi kwa patrolist. Thank you.
Je, itakuwa fema kutupilia mbali na kwenda zetu? Na je, tungali peke yetu katika ardhi sio na wenyewe? Ama wakati wetu hatimaye umefika? Ongaro ni oloire wa maoyai ya onai la mareyo.